Kwa watu wa Nakuru, nataka niseme asante sana kwa kutukaribisha hapa leo. Nataka niwahakikishie yale mambo yote tumepangana pamoja na nyinyi, tutayasukuma isonge mbele. Hii program ambayo ni uhusiano kati ya private sector na serikali ni ya muhimu. Najua bado mnangojea kwamba kutoka hapa kwenda Nairobi bado ni shida kubwa sana, kwa sababu ya barabara imejaa msongamano wa magari, kwa sababu magari imezidi. Mimi nataka niwahakikishie ile kampuni ya Ufaransa ambayo ilikuwa imepatiwa kandarasi ama ilikuwa imetoa PIP yake kutengeneza hiyo barabara, wamekwama na sasa tumewaambia waondoke ili tuweze kutafuta kampuni nyingine, kwa sababu barabara kati ya Nakuru hapa Mau Summit na Nairobi lazima tuifanye iwe dual carriageway, ndio watu wa Nakuru na watu wa Western Kenya waweze kwenda nyumbani bila ya matatizo ya jam ambayo sasa tunaona imezidi katika hiyo barabara. Mimi nitashirikiana na viongozi wenu katika kutatua jambo hilo, tuweze kutafuta kampuni mpya ambayo itatusaidia kupeleka kazi yetu ya maendeleo mbele. Kwa hivyo asanteni sana, nimeshukuru sana kufika hapa siku ya leo, na mimi nataka niwaulize sote tuweze kushirikiana na kufanya kazi kwa pamoja.